Nakuru Players Theatre jamani, tumejumuika hapa ndani ya siku leo ili kupata kuomboleza ndugu yetu nitambulie Brad Chira. Brad Chira alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu. Aha, tupate kuimba sote. Wangu wa dhati. Tupate kuimba sote jamani. Ikiwa nafika nasema kwamba acha tupate kuchangamka. Safi, safi. So what we're going to do, tunaenda kusing along to this one. Si mnajua ngoma? Aha, twende. Wangu wa dhati. Tama zangu zimenikwambia. Mikononi. Labda huu ni mwisho wa dunia. Tunasemaje? Safiri salama, salimu maulana. Tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu maulana. Tutaonana baadaye. Washe ni tochi jamani, washe tochi ya simu. Washe simu tuwashe, pana washe tochi ya simu. Tutaonana baadaye. Bio tutaonana baadaye. Washa light simu jawani, weka juu. Ai wenda tabasa. Washa light yako weka juu jamani. Washa push for chini, au sio? Sasa kuwasha light kama una simu tafadhali. Hapa light kwa sababu usiogope kwamba simu yako inachukuliwa jamani. Hata kuwasha simu. Brachi wakasema rest in peace brother. Kupata kuimba, aha. Dio. Isa jamani ya tuimbi jamani. Upandeu jamani. Salama, salimu maulana. Tutaonana baadaye. Safiri salama, salimu maulana. Tutaonana baadaye blaza. Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye Brachira. Nasema kwamba rest in peace Brachira. If you're watching us live on TikTok, unasema kwamba tuko na crew players theater. All the contributors are here. Tunasema tumejumuika pamoja ili kupata ku celebrate maisha ya ndugu yetu Brad Chira. Aliyetangulia jamani. Tunasema rest in peace Brad Chira. Tuko sasa tumejumuika hapa ili kutoa rambirambi zetu za mwisho jamani. Kufanya candle lighting ya ndugu yetu Dawani Nuli Brad Chira. Rest in peace brother. Tunawakaribisha tena katika Nakuru Players Theatre ikiwa siku ya leo tunafanya candle lighting ya ndugu yetu. Tutaonana baadaye. Kwa sababu huyu mpendwa wake alikuwa ni msanii. Tutaonana baadaye. Tutakuwa na performance moja ambayo ni tribute ya ndugu yetu Chira. Na muda si mdogo. Kwa tunawashukuru sana wote TikTokers kwa kuweza kujitokeza